Yo. Tumetoka analog. Tumetoka analog. Tuko digital. The sweet joking smart joker kutoka Kibra. Ouch! MJ, yani mudu ya cheuri. Sasa, nilikuwa out door. Sini kaingia into. Kufika into, nikamulika macho yangu kwa Nangos. Yani tenje. Waya. Yani isimu. Ni kama mtu alikuwa ananipikia tenje, alafu akani miss. Yani missed call. Nimepata kwa simu yangu. Sinikataa yule sita. Sinikaweka ruti kitu rutatu. Wacha nitoe matikaka kwanza. Sasa, file nilitayol, yani nikaokoa chaasi, nikatunga paka. Mutu mwenye aliokota hiyo tenje, alikuwa mukemfa, yani mutemu. Nikamuuliza madam, hii mystical yenye umewacha kwa simu yangu ni yako? Akaniuliza pattern. Nikauliza Timonjaro, hizo pattern senyu ulikuwa unauza zimeisha? Timonjaro akasema zimeisha. Tuasiumu wewe ni Timonjaro, sawa? Nikaambia madam, please, Timonjaro mainika is saying that hizo pattern zimeisha. Ulikuwa unaniitia nini? Msichana akaniambia interview. Nakwambia nilifurahi. Nakwambia nilichemuka tamu. Sijui kama yani umewahi furahi mpaka unaona ni kama wenye kurabachira. Huh? Anyway, wacha tuendelee. Sasa huyu mtemu si akakata simu. Vile alikata, nikaambia Timonjaro, sasa hii ni interview nimeitwa. Interview lazima mtu atu atunge. Swaka ya interview. Mtu akuwa amekipanga. Akuwe swaka terrific. Nikamwambia Timonjaro, angalia hapo chini ya carton. Nitolee hiyo kaunda suti. Leta na hizo nyonginyo zangu zimeandikwa Nike. Leta na hiyo city belt yangu ya Reebok. Na hizo rapa za Puma. Leta hapa nataka kutunga. Sinikatunga. Sinikachukua academic briefcase. Sinikachukua academic documents. Nikasunda hapo ndani. Sasa unajua ukienda interview, lazima upepe academic briefcase at an angle of inclination. Ukitembea unatembea academically. Tuko sambamba. Sinikaingia kwa room ya interview. Wow! Msichana mwenye nilipata hapa. Mukhana. Mwana wawe ni mwana lifuetere. Mtoto amechongwa, sijui aliumbwa saa ngapi. Yaani mtoto mtomo. Umaifungua tamu usifu kaona kamoshi kanafanya kushu. Paku ukipeleka mtomo hivu, unaruti nyuma kwanza. Unapeana respect. Mtoto ametunga kapenzo, alafu hapa karibu na parakoi. Pameandikwa ponyesha ushinde. Alafu kitu ikaniambia, smart joker, si uponyeze. Kitu ingine ikaniambia, smart joker, huko kwa interview, usiponyeze. Sare hiyo story. Sinika sare. Ni mpato niko. Sasa vile siku sare, huyu temu akaniuliza, smart joker,
umai lala kwa njefe. Nikamwambia hapana, mimi nalalanga kwa kecha yetu na zimonja. Akaniuliza swali ya pili, umai pulisa firimbi na fofosera. Nikajua huyu temu amenitia interview ya usocha. Nikamwambia madam, manduku zangu wamechaa kwa hii industry ya security sana. Usinipime madam. I'm the sweet joking smart joker kutoka Kipra. Situonani.